ni ule utamu wa tamu wa burudani ya asili umefika. Beba firimbi, ngoma, mpaka marimba, tutengeneze mdundo mmoja. Hii ni Tulia Traditional Dance Festival. Njoo tushuhudie mashindano ya ngoma za asili ndani ya jiji la Mbeya. Makabila yote yanakutana sehemu moja, tunakuonesha ubunifu wao na uwanja utamu wa tamu wa makabila. Na bingwa wa mashindano haya atapata zawadi kemkem kutoka kwa taasisi ya Tulia Trust na washirika wake. Ni Tulia Traditional Dance Festival 2022. Shughuli hii ni tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika viwanja vya airport ya Zamani jijini Mbeya. Mnyakyuza msafu mpaka Malila, wote mnakaribishwa. Tulia Traditional Dance Festival 2022. Tunasema tuenzi utamaduni wetu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0752668006 au 0767860515 na 0754469717. Tulia Traditional Dance Festival 2022 Mbeya, nipa ubie.